Nina furaha nyingi kwa sababu hatua tunayoichukua leo ni ya kuhakikisha afya kwa kila mmoja katika kaunti ya Nyeri imefaulu. Na mimi kama governor wa Nyeri nimejitolea, na mnaona jinsi ninavyochukulia jambo hili, sio jambo rahisi, kwa sababu nimempa naibu governor mamlaka yote ya kuandamana wakiwa na waziri wa afya katika hii mambo. Yangu ni kufuatilia tu. Tunaelewana? Ningetaka kuwaomba wananchi wote wa Nyeri. Tododana mwera na mwitekera juga na Gikuyu haha. Tododole kuria timia garari. Magwagaruwe tukamera garugogo. Na mwera iwe tisi direnda garari ona hanini. Tuyamwe. Now is not the time to ask how, it is not to ask when, it is to ask how high. Let's try it. Everyone must run with UHC. Aadwe kwa lelia. Todu idwe, ni idwe to go to experimental people. They ni wa mudu wa the wara liya Gikuyu. Mount Kenya region yo the hali ya wa the hali. Kwanzilisha mambo ya registration ya wakaaji wa Nyeri. Inamaanisha ya kwamba tumetoka pahali ya ndoto. Tumetoka pahali ya vision ya Mheshimiwa Rais ambao walizungumzia wa Kenya tarehe 12 Desemba mwaka uliopita, wakati alisema ya kwamba universal health coverage itakuwa karibu sana na yeye. Kwa hivyo niseme tumetoka pahali ya ndoto. Tumetoka pia pahali ya kupanga. Nimechukua muda mwingi nilipoingia wizara kupanga mambo ya UHC, na vile vile kuleta governor pamoja ndio tuseme tunaelewa ya kweli healthcare is devolved. Ugatuzi imewapatia hiyo jukumu governor. Lakini kusema ya kweli, wakati tulifanya hiyo mambo ya ugatuzi haikusema ya kwamba national government haiwezi kushikana na wewe ndio tuweze kwenda kwa kasi na ndio tuweze kupatia wananchi wa kawaida ile healthcare ambayo inafaa. Kwa hivyo kuingia hapa hatuingilii pahali hatujui ugatuzi ndio iko. Mimi nitarudi Nairobi, wewe ndio nitaacha kwa hii healthcare facility. Ni wewe utahakikisha ya kwamba wananchi wa Nyeri wanapata yale matibabu ambayo inawatosha. Kikaka. Nimeona tego. Kenya ngima ina county sigana. 47. Na munene agashagura county sigana inya. Na one of the counties is Ocean Road wa kaida. Ocean Road wa kaida. Ni tumu appreciate na appreciation. Tio ni wa kawaida nitrarorwa na litho rietha ni both the president and his deputy to make sure that Nyeri succeeds. So thank you very much my boss for nominating me and appointing me to champion UHC. And I promise you, we will not let you down. We will make sure that everything works like clockwork. We don't